Naam, shukrani na kuambia juu kaka Vinka, muziki mzuri huo. Tuzidi kuduna ndani ya Emax Media. Ungana nami Emax Harun, Emax 254 ndani ya Emax Media. Mido kijana bomba, amna mgine kama mimi. Mziki mzuri kutoka 255 Uganda. Ah, basi barabara nampata vyema Vinka. Kisa ina maana kwambia basi ademita ipatane mida zingine. Ah, ungana nami Emax Haron, Emax 254. Windo kijana bomba toka Busia County. Ningependa kusema jero kamano. Yo. Asante sana. Atupatane mida zingine ndani ya Emax Media.